inya ngao inaitwa K K adi K sijui K gaga na sijui what. Hey. Nimemsikia anasema chi Lex wewe buda mwabili. Wewe buda kasheshe mingi wewe ni fala buda. Genge toni inaisha iende wapi? Inaisha iende wapi? Kwani wewe ni wewe? Wewe we are here to stay. Tuko hapa kuua, tuko hapa mti. Wazee wewe, kama wewe majors yako fiti. Unasikia ki complain? Hapana. Ako fiti na ngoma. Yeah. Yeah. Hii fala hadi ijulikani. Ijulikani? Hadi unaitwa Kido. Kidogo mimi najua don moja don ni octo pizo pizo day yeah then wewe peleka mwa nyumba oya yeah then ingia ji ulisikia wapi dinga zako za kahaya wewe wa for two mzinga be humble then story is juu ya nini naisha wewe si god be humble then sino watu imeanzia juice then god kwenye kimeto mimi usemaje kwani wewe ni unapeanaga gari bunda si Mungu anapeana. Focus Juma naka kakijana kabla ki Kenyata sui jina yake ni nani? Cho, unasema unijui na umetawa kuimba jina yangu. Bombo fucking clax. Naona mmekula mekoka usiku mzima. Sasa mmetoa nguo. Hata hamjakunywa maji shukisha hiyo ma... ma intoni ni mahangova, mko na hangova. Angalia magari. Hii ni one of my fucking cars. I don't fucking hire cars. I have a fleet of cars. Hii gari kama hii kwa village yenu yote hakuna mtu wako naye. Wacha sasa village ikuje sasa labda sub county hakuna. Sasa kwa county ile mmetoka the only person anaweza kuwa naye labda governor wa hiyo county yenu na si yake amenunua na serikali kwa mama zenu yote. Mimi ni full kisuzi over. Umenielewa? Kwanza hamjakula lunch. Nataka niwaari mnasema kwa hiyo imbo yenu sijui mnataka meli. Meli mtafanyia nini na mnaishi kwa vumbi? Eh? Mnaishi kwa vumbi? Mtaendesha meli kwa vumbi? Si uniambie niongeleshe marafiki zangu wenye wako na mameli Mombasa waonjeshe lap kidogo ndani ya Indian Ocean muenjoy life. Mwache hii mambo ya kubishana na sisi. Hamtawezana. Sisi ni artists. Umeelewa? Wasanii. You are Gengeton. What is Gengeton? Imekwisha. Finished. Corona ikikwisha na Gengeton itakuwa imekwisha kabisa full. Buga seso, you don't know. Watch out for my new tune coming on Thursday. Make sure mume subscribe hata nyinyi ma artist wa hii Gengeton hii wana jita Sailors. Mume subscribe manake huko ndo mtajulia mambo lifestyle iko vipi. Eh? Yeah man, you don't know. Care this seso. Pona level them can't even know that. Angalia hii ni setting ya studio tu. Bado za kupeleka home. Uangalia maisha na nini mnafaa